they are hitting the nail very hard. Have you realized that? And I was imagining him on a crusade pulpit. Hello. And I really thank God for that. It's nice having each one of us in the house of the Lord. As you always see, there is nowhere that we have an agreement that every Sunday you are going to be attending the service here. So attending the service here is a choice you've made, and it is to the glory of the name of the Lord. For those who are new, and maybe some of us have missed, we've been handling a series about the message to the church. What is a church? Yeah.
being here, it's all about you. And that you gathered us here in this place, Jehovah God, I pray that you're going to open our understanding, our minds, that we may reach up a position of getting to understand that which you have in store for us, to the very glory and honor of your name. We have no other God but you, Spirit of the living God. Come and take your position in our midst. Come and bring this particular moment. The brave one, open heavens, even as we hear your word for this day. And then of it all the glory and honor shall be unto thee. In Jesus' name we pray. Amen. For those of us, ambao hatukuanza nao, nikisema ya kwamba kulingana na kitabu cha Revelation, chapter 2 and chapter 3, we are the seven types of churches, the first church being a careless church. Na tulisema careless church, naipata kwa Revelation chapter 2 verse 1 to 7, ambayo tulisema shida yao ilikuwa ni moja. Ano? Walikuwa na shida moja. They had forgotten the first love. They had forgotten the first love. Now, na tulisema, when a church loses the first love, it is reaches at a point whereby the spiritual authority becomes compromised. Kwa sababu upendo wa kwanza si upendo tuliopendana nao, ni upendo tuliokuwa nao baada ya kujua Yesu. Nikasema ya kwamba mtoto akinunuliwa kwa mpya ni rahisi sana ile kwa hataki kidogo. Si kweli? Akitaka kwenda kulala anatamani alale ile kwa sababu ni kuo mpya. Kuna wengine wetu walipoingia katika Ukristo walikuwa vile. And while I was at the campus, I tried quite a number of things. One of them, nilienda kujifunza taekwondo. Na katika taekwondo pia kulikuwa na vikundi. Na kikundi cha kwanza, ilikuwa ni watu ambao waliingia pale wakiwa na mashachari sana. Wakiingia pale wanataka kuattend every session, lakini wakiona kwenye practice inazidi kuwa ngumu, wanapotea ijulikani wanapotelea wapi. Same case to some Christians. They come in church, they are very active. They feel as if their life depends upon the church. Lakini wakikakaa kidogo, ule upendo unafanya nini? Unaisha. That is a careless church. Tukaenda kusema na kanisa ya pili ambayo ni the crowd church, chapter 2 of Revelation, verse 8 to 11. Na tukasema ya kwamba, hii ni kanisa ambayo ilipitia mambo magumu sana. Lakini licha ya kupitia yale magumu, walijua ya kwamba Kristo ako upande wao. Awidea? Kwa hivyo, hawakuweza kutishwa na yale mambo magumu walioyapitia, waliyatazama lakini wakamwona Kristo aliye upande wao. Tukaingia kanisa la tatu, the compromising church. Katika compromising church, hii ni kanisa ambayo tuliona ya kwamba shetani hakuwaingilia kama simba, lakini aliingia miongoni mwao, akaingia kupitia watu wachache. Wale watu wakaingia, wakapata nafasi katika kanisa, wakapata nafasi katika vikundi, lakini agenda yao ilikuwa ni agenda ya kuangusha kanisa ama ushirika. Awidia? That is the compromising church. Tukatazama kanisa ya ile, the corrupted church, ambayo ni Revelation chapter 2, verse 18 to 29. Tukaona ya kwamba, the corrupted church, walikuwa wanatenda kila kitu, wanatazama maskini, walikuwa wanajali mayatima, walikuwa wanawajali wenye Biblia inasema tuwajali, lakini shida yao ilikuwa ni moja. They tolerated all sorts of evil. Yes, kutoa atatoa. Yes, kwenda kutazama mtu akiwa na msiba wataenda sana, lakini licha ya yale hawakuwa wanahubiri uongo kidogo. So all evil was tolerated. Are we there? Tukatoka pale, tukaingia kanisa ya tano, the feeble church, Revelation chapter 3, verse 1 to 6. Na in the feeble church, tuligundua ya kwamba, hili ni kanisa ambalo halikuwa na hela nyingi, na halikuwa na watu mashuhuri sana. Lakini licha ya yale, walikuwa na kitu moja cha thamani sana. Walikuwa wanajua ya kwamba, it is only the Holy Spirit that has the solution to the greatness of our church. Are we there? Tuko pamoja. It is the people
church. Tukaingia kanisa la sita ambalo ni the faithful church, Revelation chapter 3 verse 7 to 13. Na katika hili kanisa ambalo lilikuwa faithful, waliambiwa Mungu aliwaambia kwamba his commandments are God's enablement. This was the faithful church. Ya kwamba as long as mmeamua kuwa waaminifu, mjue ya kwamba sheria yangu ninapowapa sheria, inamaanisha katika ile sheria nimetia uwezo wa kuwezesha kuitimiza. Praise God. Kwa hivyo Mungu akisha kupatia sheria, inamaanisha uwezo wa kufikia lile jambo umefichwa katika ile sheria. Kwa hivyo utakapotii ile sheria, uwezo wa kuwezesha utazaliwa. Praise God. Sijika muda nieleo. Sijika muda nieleo. When God gives you a command, when you obey that command, it gives birth to the enablement. Hello? I'll say that again. Wakati Mungu amekupa sheria na ukaamua kutii, ni katika hali ya kutii ndio uwezo wa kiungu unazaliwa wa kuwezesha kutimiza. Lakini shida ni baada ya Mungu kunena na ukakataa, ule uwezo huwezi zaliwa. Amen. Nasema mtu ambaye anaitwa Musa alitoka Misri akiwa most wanted, baada he was a matter. Naye Mungu anamtokea na anamwambia ya kwamba nataka nikutume huko huko Misri. Sasa mpaka Musa anauliza Mungu, kwani kwani serious? Unajua kule I am the most wanted for a matter. Alafu ananiambia niende na si kwa mshirika, niende kwa huyo mfalme, nimwambie tu Mungu amesema. That was very difficult for Moses. Are we there? But God knew one thing. The strength of achieving that was vested upon Moses obeying the command. The strength to do it was vested upon Moses obeying the command. Are we there? So, God's commands, they are God's enablement. Glory be to God. Amen. I like it. My spiritual dad, Namjua, that he called us. Mmoja Mungu amemwambia aende Somali. Na akienda Somali ako na 5000 kwa mfuko. Akaambia ndugu zake, akawaambia mimi nimesikia Mungu akinituma Somali. Na ile pesa niko nayo ni 5000. Na usifikirie alikaa kusema sivi nini. Alienda na akabook safari ya kwenda Somali na akaanza kwenda. Akifika Somali, hajabakisha hata nini na ndio amefika. Akaniambia akaenda akasimama kwa duka kwa Equity Bank. Alipata hapo kwa katishi na akakaa hapo. Akaambia Mungu asante Mungu, uliniambia nikuje Somali na nimefika Somali. Uliniambia nikuje Somali na nimefika Somali. So hapo jamaa akatoka, akamwita. Akienda anakuta he was the manager. And this guy, ni mtu ambaye alikuwa anahubiria miaka ya kitambo. So akamwambia nimeishi kukutafuta sana. Akaingisha mkono kwa mfuko, akampatia a handsome money. Kutoka pale, akaambiwa na Mungu si hapo, you are going to Ethiopia. You are going to Ethiopia. Look at that. When you obey God's command, it unleashes the power to enable you. Praise God. Sijui kama unanielewa. It is in obedience, the process of obeying. It is where the power is born to enable you. Many churches today wamelelewa kwenda kwa sababu hawajelewa the element of remaining faithful to Jehovah God. The God of vision is the God of provision. Amen. I'll say that again. The God of vision is the God of provision. As long as he has given anebu tunuku maono, diye mwenye uwezo wa kuhakikisha yale maono yamezaliwa. Glory be to God. Amen. Are we there? And remember, without vision, people perish. Why? Without vision, people lack God's provisions. I'll say that again. Unless you have a vision, you miss in God's provision. Are we there? But for you to come to that point, you must enter into the gates of faithfulness. Into the gates of faithfulness. Najua wanadamu mishangaza sana. Unakuta wengine wetu hata kutoa tithe ni shida. They can't be faithful. Na kuna wengine hata kutoa tithe tu,
natoa 10% naongezee huku 10% ingine amtolee 20%. Praise God. Are we there? Kuna mwingine hata CEO ataamua kutoa kila kitu. Mungu kama imefika hapo, wache wache iwe. Glory be to God. Look at your neighbor. For me, you must enter into the gate of faithfulness. Are we there? Now, na nikasema, that day, nilisema ya kwamba to the faithful, God gave great promises. Number one, He would take care of their names. Number two, He would keep them from tribulations. And number three, He would honor them. He would honor them. Now, nikubali tuingie katika the last kind of a church, which is a foolish church. A foolish kanisa ambayo ni wajinga. A foolish church. Look at your neighbor, tell them again, a church can be foolish. Even a church can be foolish. Wow. Kisikia kanisa ya ujinga. Kwa hakika ujinga. The foolish church in verse 14 to 22 of Revelation chapter 3. And I will begin by saying this. Watu wengi sana hawapendi washirika wapya katika kanisa. Kwanza ukienda kanisa ukiwa mpya na uanze kuongea, mnachapako na maswali. Wewe je, wewe ndio hata wewe tu tu na mtoto ile ya? Halo? Wewe umekuja jana alafu unakuja kutuambia ni na sisi tumeishi wapi? Tumeishi hapa. Do you know why? Hapo nasikia wengine wanasema watu wanaleta kanisa watu wake ndio wanaleta shida kwa kanisa. But the Bible says that new converts, most of them are not. They are not the causes of evil in the church. They reveal the evil that other people had conformed to. Sidani umenielewa hiyo. Nasema hivi, washirika wapya kanisa mara nyingi si eti ndio wanaleta shida. Hapana, wanakuja kufunua shida ambayo wengine tulikuwa tumekolea na tukazoea. Hello. Yes. And I'm very sure kama umeenda kanisani pia mpya ukaanza kuchallenge mambo mengine, ulikutana na upinzani mkubwa sana. Upinzani mkubwa sana. Na shida ni nini? Shida ni ya kwamba umekuja to another something that we had compromised and we thought we had hope. That's your neighbor. Tell them, are you a new convert? A new convert. Now, let me say this. The problem is that we have always been there, but we got used to whatever has been happening. Hello? Mtu mmoja akasema ya kwamba new ideas are often opposed, not because they are bad, but because people are not ready to change. New ideas mara nyingi hupingwa, si kwa sababu ni mbaya, zinapingwa kwa sababu kuna watu wako tayari kubadilika. Hello? Are you together? The Laodicean church was blind to its own needs and unwilling to face the truth. Hili kanisa ambalo lilikuwa kanisa wajinga. Ni kanisa ambalo, jambo la kwanza, it was blind to its own needs. Walikuwa vipofu, hawaoni mahitaji yao. Na licha ya kuwa vipofu, pia hawakuwa tayari kumenyana na ukweli. You know, there are people who are blind to their own needs and they also fear to face the truth. Hello? And when you come to that level, then you become a foolish church. A church that is not aware of its own needs, yet it fears to face the truth. Now, honesty is the beginning of true blessings. Honesty is the beginning of true blessings. Baraka za ukweli, si wakati mhubiri anasema utabarikiwa nyumbani unasema amen. Baraka ya ukweli huanza when you are honest. When you are, honesty is the starting point of true blessings. If you are not honest, you can never enter the realms of God's blessings. For God is a honest God. Are we there? God is a honest God. So this means we admit who we are, we confess our sins, and we receive from God all that we need.
All that? Wind. Now what I said, ukitaka kuona maajabu. Wacha sasa tuambie ya kwamba tunataka kuomba repentance. Tunataka kuomba repentance. Naona mtu amenyamaza na ameweka mikono hapa. Alafu ile ya kujifukisha. Mwambie nani alikwambia kuomba nasi majifungue kitu. No kwile kuomba no mwakone kitu tunafanya. Ni kwa sababu ajui hata ana repent ni. Alo, ajui ana repent ni. I like it. When Ezra was reading the law of God to the Israelites, na walisimama kutoka asubuhi mpaka usiku wakisomewa. Wakifanya nini? Wakisomewa. But today in the church, read the word of God for 20 minutes, preach for 1 hour like I do, and people start getting tired. Hello? But have an entertainment for our afternoon, no one will get tired. Yeah. No one will get tired. Honesty is when we admit who we are, we confess our sins, and we receive from God all that we need. The prodigal son, one of them, I like him because he was very honest. He admitted who he had become. Ilifika mahali, na akaketi mkutano, na akajitambua yeye ni nani. Akajua, I was born as a hinia to my father. Nilikuwa nimezaliwa kama mrithi wa mali ya baba yangu. Lakini umbali ambao nimefika, nimepotoka kiasi ya kwamba sistahili kuitwa mwana. So akajiumbilia. Akasema, this is what I'm going to do. Nitaamka, nirudi nyumbani. Nikirudi nyumbani, nipige magoti mbele za baba. Nimwambie baba, nimeasi mbele za Mungu na mbele yako. Na sifai na sistahili. Na sina haki ya kuitwa wako. Nifanye mmoja wa watumishi wako. That is true honesty. Turn to your neighbor, ask them, are you honest about yourself? Muulize, when you come before God, are you honest? You know, I like the attitude of this young man. Hakusema ya baba, unajua katika hii dunia, hakuna mtu mtakatifu. Statement zingine zinaleta na mtu akijijua vizuri na akitaka kuwepa honesty. Kumupigia sana, kwambia tika na hako sifu dobo, nani uti nyawe pastor utemeli. Hata ni pastor si mwaminifu. Mwenye chukuta pale, inamaanisha nini? You escaping from a reality of who you are. And that means you escaping from receiving from God what God can give you. Awilia. So the prodigal son, he never measured himself with others. He came to terms with his own faults. He admitted who he had become. And he chose to confess. He chose to confess. Now, let me say this. If we want God's best for our lives, we must be honest with him. And he is going to be honest with us. Are we there? Kama tunataka Mungu atubariki, we must be honest with him. And he is going to be honest with us. Are we there? Tazama huyu mwanadada aliyepatwa na Yesu pale kisimani. A very perfect example. Wanaanza mazungumzo, alafu Yesu anamwambia ende uniletee mzee mume wako. Anamwangalia anasema, hey, mimi huyo sina. Wangu si. Yesu akamwambia, na wewe umesema ukweli, kwa sababu hatu yako kwenye hapo kwa nyumba si wako. Amen. Hatu yako kwa nyumba si. This woman was honest with Jesus, so Jesus chose to be honest with her. Glory be to God. And that was the turning point of our life. When we are honest with God, he becomes honest with us. And at that moment, we experience a change of events. A change of events. Are we there? Shida ya kanisa is status quo. Tunataka kubakia vile, vile. Now,
The foolish child had four faults. Ilikuwa na shida ile. Shida ya kwanza, she had lost her vigor. V-I-G-O-R. She had lost her vigor. She had lost her vigor. The foolish child had four faults. Number one, she had lost her vigor. Wakati ambapo ina vika, and you've lost the vigor in God, it tells you only one thing. You are treading on the road to foolishness. Praise God. Wakati ambapo uchachari wa kumtumikia Mungu unapodidimia katika maisha yako, unaelekea katika category ya foolishness katika Ukristo. Glory be to God. Are we there? Now, in the Christian life, there are three spiritual temperatures. There are three spiritual temperatures. Number one, a burning heart on fire for God. That's the first temperature. Katika Ukristo, kuna temperature tatu. Three temperatures. The first one is a burning heart on fire for God. A burning heart on fire for? When you think about it, unaogopa dhambi. Unaogopa dhambi. Nilikumbusha tukiwa vijana, I had a best country reporter and I had a brother. Yaani hata tukienda maua, wakati huo unajua sasa hata pesa ya bodaboda hakuna, na hata bodaboda zenyewe haziko. So tukienda maua, tunaanza kunena, and then we realize, tumenena yale tulifaa kunena na yameisha, na hatujafika. Tutafanya nini? Tunagundua tukiendelea kunena, tutanena mani. Tutanena? Tutanena? Hii inamaanisha nini? Inamaanisha mama. Ukienda kwa Mrs. Mwenda, na ulikuwa umeenda kumualika kwa sherehe. Maliza kumualika kwa sherehe na utoke wewe. Kwa maana baada ya kumualika una lingine na kusema, ama kuna lingine itakuwa pale. Amen. Let's say that again. Inamaanisha ukienda kwa Mrs. Elijah, ulikuwa umeenda kumualika sherehe. Mualike sherehe, mwambie ni lini, alafu mwambie barikiwa utoke wewe. Kwa maana huko ana agenda ingine, the next agenda will be vanity. Mungu iko hapo arara ndure, was that the agenda? Glory be to God. Amen. Praise God. Amen. Are we there? Hata wase, usitembele mzee mwingine kama una agenda. Kwa sababu kwenye agenda za tuminei kipati. Are we there? Tuijifika mahali, tukaingia tuwa lembo. Tukimaliza chenye tulikuwa tunanena. Tulikuwa tunalena venye tunaenda kurugua maiki. Tunajadiliana mambo ya microphone inaisha. Ikiisha, moja anaanza worship. Tuyo tunaenda tunaelekea kurugua maiki tukiabudu Mungu. Tunafika tunamaliza kurugua, tunarudi tukiabudu Mungu. Tunafika kanisani, tunafanya testing, kina mtu anaenda njia yake. That is a burning heart on fire for God. Praise God. A burning heart on fire for God. Are we there? A burning heart on fire for God. Hizo ni zile nyakati mama alikuwa anatamani kusikia. Ni wapi kuna ushirika wa kina mama aende. Lakini ikianza kuisha, ukisikia kuna ushirika unaanza kuona ni bali. Haleluya. Unaanza kuona ni bali. Kitu ya pili, unaanza kuona hii weza, inakaa nitanyeshewa. Inakaa nitanyeshewa. Hello? Are we there? Do you remember there were days? There were those days. Ambalo kwenda kanisa, kunyeshe, kusinyeshe, kutakika. Hello? Lakini when that fire goes down, ukiona kuna dalili ya mvua unaangalia, unasema leo, sasa watu wengi hawata kuio kanisa ni kurejesha. Unakaa. Let me tell you, my friends, walking with God is not about any bread. Kutembea na Mungu si mkate na chupa. Moja nimetoka mahali. I know a church is waiting for me. A church. Wanangoja niende nikawanene. Injili. Nimefika kwetu Adrigi. Ile mvua imenyesha ni mvua yenyewe. Hata April huwezi shika hivi. Mahali inanyesha kila upande. Katazama ndugu mwingine hapa.
Kaona majaji hiyo kanisa wamekungoja. Na wamekungoja kutoka sana. Samchana. Na nimefika saa 10. Wakipigiwa simu wanasema bado wanakoja. Ndio like wow, God wait. Na kwa Biblia tukaikuja vizuri na karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa serikali ya bani hii tunakuwa tunamuja na nini? Halo? Nikashika, nikamwambia yule niweze ingisha maji akaniambia hiyo nikamwambia are you ready to move? Ama yeye kwani? Akaniambia ndani twende. Nikamwambia sawa, tukakanyaga barabara. Ile speed tunaenda tukanyeshewa nikaahidi sasa tuanze kupoint kwa sababu ya kukimbia. Watu wanatuangalia wanakosa hawa ni kina nani. Ikifika siku tukafika kwa kanisa. Watu wamejaa kanisani. Literally wamejaa. So nikapika kidumbili kone za maji kikigonga chini ta nikamini sana mpaka saa 2 hizo hata kadu zilidumbuliwa na kwa nasibu wakaweka on nikamaliza mimi sasa ni mtawala of God. After that tukaenda nyumbani kapitia kwa mzee mmoja akaturudia sana akaniambia pastor wewe enda hivyo akikuwa koti yake akanipatia hata kishati inafika huko Aliza sasa na vyanu, kitawapia vyanu wacha tutapema. So that day, we retrain in Butuku for quite a number of kilometers. Praise God. Why? I thought the weather should not be turning for me tonight. Why? My heart was on fire for God. Amen? My heart was on fire for God. So why is your heart on fire for God? Is your heart on fire for God? Because if it is, distance does not matter to you. Hello? Are we there? But you are. Let me say this. Foolishness ya mwanadamu huanza anapoanza kubarikiwa. Let me repeat myself. Ujinga wa mwanadamu katika Kristo huanza anapoanza kubarikiwa. Na ndio maana wa Kristo wengi hawatafikia upeo wa baraka ambazo wanafaa wafikie. Why? Kama leo Mungu atakubariki kidogo, unaanza kuonyesha madharau. Nafikiria atakubariki sana. Nafikiria atakubariki sana. Ataweka pumzi. Ataweka. Luka akiambia mwambie ni huku utaendoa pumzi. Hello? Awili ya? Mungu anakubariki na kioski. Unaanza kuuza. Ukiendelea kuuza vile usikie kuna ushirika. Unaangalia tai unasema hii tai nikifunga itafungia kasoro hii sana siwezi funga niende nakataa. Na unataraji Mungu akubariki na uzi. Na unatamani Mungu akubariki na uzi. Unless mwingine si mwenye tunaabudu. Praise God. I know of a man in Maua Town who was what a man needs. Life, but he is a missionary. He is a missionary. He teaches the mambo na iki. Hakuna kitu kumzuia. Nani atakaye that position. Amen. I will abandon heart of fire for God. That Luke chapter 24 verse 32. Luke 24 verse 32. You know what's there already? You know what's there? Luke 24, 32, when you're going to pick a comment. They ask one another, were not our hearts burning within us? Nyoyo zetu si zilikuwa na mlipuko. Alipoanza kunena na akafungua neno la Mungu kwetu. Hello? Ukitaka kujua whether your heart is on fire for God, what value are you attaching to the word of God? What value are you attaching to the word of God? Wacha nikuulize. Ikifika mahali mkianza kunena mambo ya Mungu si umeboeka. Najua hapo utasema ndio. Hata mimi sikutaraji. Umefika mahali mnene mambo ya Mungu sana na usikie umeboeka. You feel like same change topic. You feel like same change
topic. It means your heart is not having a burning sensation for God. Are we there? Umefika mahali mwanze kunena neno la Mungu mpaka ibidi mwache mwambie na watu hii hata tukiendelea kunena tutakaa hapo. Kwa hivyo tusimame tuseme the grace ya lazima. Nasema the grace ya lazima kwa sababu you realize the more you talk the more you feel like yes this is what I want. Glory be to God. Wengine nimetoka mbele tukaenda mahali kwanza kunena habari za Mungu. Tukadeni ikafika saa sita na bado nakuja Nairobi na ni saa tatu. So mpaka kwenye tulikuwa tunanena naye akaniambia mtandao baba sijawahi kufukuza kwangu lakini leo nakufukuza. Leo nafanya nini? Nakufukuza. Kama utaenda mpaka Nairobi nitakufukuza. Kwa sababu unless unaniambia tutakesha. Nikamwambia jinsi Mungu aishivyo mbinguni siwezi kesha leo. Kwa maana asubuhi na ngoja ipaka. Aliyefia basi simameni tuombe. Toke kwangu. Toke. Kwa maana tumenena injili mpaka tunahisi ya kwamba tuendelee. Praise God. Another temperature. Another spiritual temperature. It is a good heart. A good moyo ulio na baridi. Matthew 24 verse 12. Cold, baridi. Matthew chapter 24, verse number 12. Namba metika? Yeah. Matthew 24, verse 12. Anyone there? Yes. I have so there. And back up to 12. Because of the increase of wickedness, ni nini kinachofanya moyo wa mwanadamu uwe baridi? Katika Mungu ni kwa sababu ya uoga. Nataka ushike hii vizuri. Nini kinachofanya mwanadamu haisi hata raha ya kuwa kanisani? Haisi raha au utamu kwa neno la Mungu? Shida ni ongezeko la uovu maishani mwake. I'll say that again. I want you to get it. Kinachofanya mwanadamu baada ya kuokoka awe na that urge alafu atikakaa ishe ni wickedness katika moyo wake. Hello? Praise God. Na hapo ndio nilisema hii injili ya kuambia watu wakati tulikuwa wakati wetu wakati hakuna wakati wetu wakati wote ni wangu. Praise God. Ni mambo ya kusema wakati wetu tuliubiri sana. Kwani leo ukiubiri utafungana mkofu. Wakati wetu ungeona venye tulikuwa tumeimbia Mungu. Na hapo ukatongoza na Mungu kama unikana na Mungu kana toka. Wakati wetu. Wakati wetu uletwa na ongezeko la uovu katika moyo wa mwanadamu. Praise God. Kuna wakati ambapo ungepasti vizuri sana. Yana fasting wako ikuwa shida. Ungepanga tu a fasting from tomorrow mpaka next month na ufunge. Leo ukisikia fasting ya siku mbili. Siku ngapi? Hai. Unaanza kusikia moyo wako hiyo neno ni kama hiki. Inamaanisha jambo moja. There is an increase of wickedness in you. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Najua napendeza kwa na baba mkubwa. Saa zingine akinipa hadithi. Wenye walikuwa anaenda kuhubiri na kina baba Lesi. Kienda kuhubiri wakati hakukua na hizi vitu, wanaenda na radio. Ile radio ndogo wanaweka hapo. Kiwasikizi ile muziki ile kakasi mzee. Nakumbuka ile kasi. Ile tulikuwa tunazungusha na pika. Hiyo sasa wanaweka hapo na wanasikiza muziki wa Mungu. Leo nikiwaambia tukahubiri waanze kunipa misababu. Misababu ambayo inaweza kukika. Itajua wickedness has increased in their hearts. Amen. Glory be to God. Amen. Are we there? Amen. Angalia mwenzako. Waambie uovu pekee ndio unaongezeka huko anapokuwa.
Christian is comfortable
and complacent and doesn't realize their need. Comfortable and complacent. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha Kristo, they are satisfied with how things are and they are not wanting to change them. They are comfortable with how things are. And they say, how are you? Fine. How are you? Fine. How do you want Kristo to ask here? Ah, can say it because how? Can say it because? I'm going to say, so when you become comfortable, can say to it in the world or not? Once you think you can say it, to work a terrasso, to work a species, to work a pitaba, to make a division of the bomb, our judge is okay. Thank you, Oliver, we are not yet there. We are not yet there. Hallelujah. This is physical. This is physical. This is what of our spirituality. Both of our spirituality. So when you come to a realm of being comfortable, you are lukewarm Christian. You are lukewarm? If they were good, at least they would feel it. If at least they are good, they would feel it. But they were not. They were lukewarm. They were a foolish church. Is a lukewarm church. A lukewarm church. Any kanisa ambayo? Maombi ni yale yale. Injili ni ile ile. Kama wana siasa, wende ni ule ule. So kuna kanisa iko hapo. Mambo ni yale, mikutano ni ile. Yaani hata tunajua tukikutana kwa mkutano wa kina mama, nini itaendelea? Tunajua chairlady atatusalimia. Secretary atatusomea minutes. Treasurer atapitisha pesa. Mambo ni yale, na hakuna kubadilika. That's a lukewarm church. That's a lukewarm. Many of the sentences of the Methodist and the Zikia Zakapole, Zimikia Mani for four lukewarm. One said, I can say, we shall go to Nairobi. Nairobi, I put a menu kissing. And we shall go to their papa, leader of service, and Kisimama. He left to another what is next. He left to another what is? Does he have any one? Meskia tu siya na isi mwale. Kaviri yino kwa ito kilimu. Yani ya kupita tu para mwale. Nandi kwa mwale na mwale ya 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 mwale. Na tula kunji ya tuta ya kira pika kwa hile mwale ya mwale ya mwale ya mwale. Aaaa. Yani kwanza tuko na Nairobi niyo jita jie. Nasi kumiani ya mwale. Na vitumi hapa lakini bado iko hapa. Baada ya nilipoanza kukandidate mbili. Mimi sijawahi kuuzwa kitaji kwa maana nilikuwa nimezoea kwenda kanisa kuozia. Sasa kitabu nilikuwa nabeba kwa mesini. Tena naweka kitabu hapa alafu nafunga mambo. Na ina leti yote. Na hata hawakwaji kuambia waingia wapi they know. Tena kwa Catholic hiyo ni program nyingine utakuta. Wanajua hata wimbo uliingia wapi na ni wimbo gani. Na wanajua ni wapi wanasimama. Mambo ni yale, and they are very comfortable, meaning they are lukewarm. They are lukewarm. Najua hata kwako unaweza kuwa lukewarm. You are comfortable without being sad. You are comfortable without being sad. That's being lukewarm. I refuse to be lukewarm. Praise God. Amen. Are we there? Now, let me say this. According to the geographical location, the Church of Laodicea received both cold water from Colossae and the hot water from Hierapolis, which could both be lukewarm by the time it was piped there. Your mana is on your table. Walikuwa na received majimoto na baridi. Na by the time ifike pale, ilikuwa ishakuwa lukewarm. Ile baridi sana, na ile moto sana, zote zimekuwa lukewarm. As believers, we are called to be fervent in spirit. Romans chapter 12, verse 11. Romans 12, 11. When you have a pick up, so then,
Romans chapter 12, verse 11. Romans 12, 11, anyone there? Never be you know, someone on this man, again. Let us be fervent in spirit. Praise God. Amen. Let us be fervent in spirit. Fervent prayer is also vital. Fervent prayer. When mom was talking about prayer, I was like, Naroa na tawana kwe. Fervent prayer is also vital. Maombi pasipo kukoma. Maombi pasipo. Lakini ukitaka kujua tunakanisa la aina gani. Bisa hizi tukize wiki ambayo imepita kuanzia Monday mpaka leo asubuhi. Ni nani alipata nafasi ya kunena na Mungu? Na si ile maombi ya fire brigade. Najua kuna maombi mengine. Tuombeni. Bwana nitoeta safari yetu kuni kile. Tukombea kwa ina accidenti nyingi yete tuipaku. Amen. Sineni kuhusiana na hiyo maombi. Sineni kuhusiana na hiyo? Na hiyo maombi. Na nena wakati ambapo umeamua ni how many of us? It means we are comfortable without the inside. We are comfortable without the inside. Jana tulipokuwa nilienda harusi kebu. Nikatazama kebu. And then tukimaliza harusi. Wengine wakaenda photo session. Mimi nikasikia mwito wa kwenda prayer. Wengine wanaenda photo session, mimi nikasikia mwito wa kwenda. Kwa kabagi yangu, nikaingia prayer room, na nikazima simu. Nikakaa hapo, kusikiza Mungu, na kunena naye. Are we there? And God was taking me through a journey, asking me questions, and I was responding. So kutoka pale nikaenda, nikakuta mtu ambaye alikuwa anahitaji la pastor. And I was like, something Mungu nilienda prayer room, kukajuana mwanzo. So this one I'm attending at this at a very fast speed. Bila matatizo yoyote. Praise God. And I was feeling the urge that when God says ask and you receive, how many of us dare to ask? How many of us dare to ask? Na tuko na watoto nyumbani na hata sisi tunajua. Saa zingine si rahisi kumpatia. Si hata Mungu ni mzazi. Najua mtoto atakuja amwambie nataka uninunulie pikipiki. Mwambie ya nini, akueleze. Hata choka kuja taki ile mambo ni aje. Mwambie wewe ukikuamua mkubwa, nitafanya nini? Akikuamua mkubwa anakuja. Huyo mtoto ni mzuri kwa sababu ataenda utamnunulia. They are persistent, they are. We are calling to be persistent in prayer. We are calling to be persistent in prayer. Are we there? Now, so maybe Colossians chapter 4 verse 12. Colossians chapter 4 verse 12. Colossians chapter 4 verse 12. Anyone there? Colossians 4 12. When you let it come, so maybe. Epaphras, who is one of you and a servant of Christ Jesus, says greetings. He is always wrestling in prayer for you, that you may stand firm, you know the will of God, mature and fully assured. I love that. He is wrestling in prayer for you. Kupigana kuna tactics. Are we there? He is always wrestling in prayer for you. We are calling to be wrestlers. Ukisikia wrestling in prayer, inamaanisha kuna msukumano. Kwani wrestling ya mtu mmoja? Wrestling you lock horns with a person. Hapa ni vita. Hapa ni? From the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered a violent, and violent men shall take it by force. Glory be to God. Saizi tunasema kuhusiana na Kenya. Kenya is calling for a church which is not rule. To wrestle in prayer
with the forces of darkness, that the destiny of this republic shall be born. Some situations in their life, in your life, are calling for a spiritual wrestling in prayer, so that you may arrest them and conquer them and pin them down. Kuna baadhi ambapo it's not about I declare and I decree. Naweza declare na decree sana hapa kwa madhabahu, lakini lile neno halina platform ya fulani. Kwa maana platform itajengwa na wewe when you wrestle in prayer. Praise God. Alia mwenzako mwambie ambie maraisho ni prayer kuna tarajianga yale ya pastor. Unajua shida ya kutaraji ya maiti ya pastor ni gani? Mmoja kulikuwa na giza sana na kulikuwa kumenyesha barabara imeloa maji. Sisi ni wakorino erefu. Unajua wakorino umove. Sasa tukaona jamaa mbele yetu na akona tochi. Tunapiana na tuku mwingine unaona ile tochi. Ule mwangaza. Tunafuatana na yule jamaa atatufikia apende asipende. Tukaharakisha tukaenda yeye anamulika sisi tunaona. Penye anaruka tunaruka. Akiepa tunaepa. Akifanya hivi tunafanya. Sasa tukafika mahali ambapo kuna kule na kuendelea. Sasa tukaanza kuikasii. Kumba na kuomba aende left. Jamaa akaenda straight. Sasa ameenda straight na tulikuwa tumefuata kuangaza wake. Haye tulikipata. Kwa maana sasa tunajaribu kuangalia jambo la kwanza. Ule ile nuru yake ilifanya aiweze kuzipunguke. Kwa hivyo imeisha. Basi tuko hapo sasa. Hatujui tufanye aje. Inabidi tuanze kupiga simu. Halo. Tuko hapa. Tunaomba kama unaweza tukujia na katochi hivi. Amina. Why? Tulitandia anointing ya watu. Kuna watu wanaweza kaa kanisani hawajijengi, lakini wana seal na wivu ya Mungu katika kanisa. Ile wivu itakapofika mwisho, ndio kila mtu ajitegemee wanaisha. Wow. Look at your river. Great name and then hold their hands for me. Salimia mshike mkono. Uliza, have you paid any cost for the revival of God in this church? Are you paying? Uliza, have you paid any cost for the revival of God in this church? Hallelujah. Amen. As I'm saying this, I'm about to call you to a prayer meeting for 1 week, praying for Kenya every single night. I'm about to do that. So I'm preparing you psychologically. Very soon. Nataka ibada ya kina mama iishe siku taka kutapa nayo. Itatangaza maombi ya taifa la Kenya wiki moja kila jioni kwa hili kanisa. Praise God. Amen. Because we cannot claim that we want peace in Kenya and we are not ready to work for peace. Amen. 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 Now, tuendelee. Let me say this. It is natural that we enjoy a beverage that is either cold or warm. Tunapenda sana chai moto, sio? Na utaku wa chai ikikaa ikiongezwa kwa glass. Ikiisha, inaongezwa. Ikiisha, inaongezwa. Same case, the joy of salvation is when you keep on adding the fire. Adding the fire. Are we together? Let me say this. The second law of thermodynamics. This is physics. The second law of thermodynamics. What is thermodynamics? This is a branch of science that deals with the relationship of heat and other forms of energy. So the second law of thermodynamics states that a closed system eventually moderates so that no more energy is being produced. Unless something is added from the outside, the system decays and dies. That's a second law of thermodynamics. A closed system ni ambayo haina kitu ya kuingia ndani na itoki. And there are churches and individuals who are like a closed system. Yeah, anakaa kivya. Anakaa kivya. Apendi kuambiwa. Apendi kufanya nini? Kuambiwa. A closed system eventually decays. A church cannot remain to be a closed system. Praise God. A church cannot remain to be a closed system. Revival must be there
for a church to live. Unataka kanisa isiwe monument, let there be revival in that church. Amen? Now, let me say this. This church was independent, the foolish church, self-satisfied and secure. Christ was outside trying to get inside. Revelation 3:20. Their material wealth and glowing statistics were but shrouds hiding a rotting corpse. Hili kanisa lilikuwa independent, na walikuwa wametosheka, na kila kitu, they felt they were secure, that hata Yesu wakiwe hindi anapisha, hawakusikia Yesu anapopisha. Kuna wakristo wamefika mahali wanaona ni kana kwamba wametosheka, na kile walicho nacho, hata wasikia habari ya Yesu, hawaoni kama ni kitu. Wakisikia siku za mwisho zinakaribia, wanasema hivyo ndivyo tumeishi kuambiwa. Are we there? Such people, Christ is standing on the outside, but there is no one to open. Biblia inasema, you think you are alive, but you are dead. But you are dead. Why? Kuna uwezekano sana, kanisa la Kenya leo, kanisa ikiwe na watu wengi, tunatosheka. Sini kweli? Unajua tumeingia mahali pabaya sana ambapo, kuendelea kwa kanisa tunatazama in terms of numbers. Kanisa yangu iko na watu 3,000. Kwa hao 3,000, tarubete ikilia leo, wote ni exploits kwa shetani. Why? It's not about the numbers. It's not about the numbers. It's about the life in the church. It's about the life in the church. Are we there? Number two, this church had lost their values. It had lost their values. Hili ni kanisa ambalo walikuwa na maandili, they had lost it. Kabisa. It had declined spiritually due to pride in their works. Hili ni kanisa lilikuwa limedidimia kwa sababu walikuwa na majivuno mengi katika kazi zao. Ndio maana nilisema, baada ya kufanya jambo lolote, sifa zote zimrudie nani? We cannot accomplish minus him. The church begins losing value when pride in the achievement comes in. Are we there? They have begun to measure things by human standards instead of spiritual values. Declining spiritual matters brings spiritual poverty. Are we there? Let me say this. Ni kwa nini kwa bulletins za makanisa unakutanga ni kanisa imechoro? Ni swali. Umeenda kwa kanisa ukipata bulletins zao wamechora kanisa venye ni kubwa. Nini ingine zinachora? Pastor. Picha ya pastor na mke wake. Hizo zimechora hata kwa billboard. Sini kweli? Ni kwa nini? Because kanisa imefika mahali, that is what matters so much. Leo ukifungua kanisa unakuta nimeandika hapo Reverend Martin Mwili Toja, BDH, MED, Gini Honors, naziweka hapo. Why? That is what matters today. Hallelujah. Look at your neighbor, please, what matters today. Ukienda kuambia mtu mwambia church yenu, unamwambia venye kanisa yetu iko smart, venye tuko na instruments za juu, na venye tuko na screens. Umwambie ile neno ambalo linahubiriwa pale. I pray that we are going to provide what we need to achana na mengine. Glory be to God. Are we there? I wish tunaweza rejea mahali pa kanisa ya kwanza, whereby it was known by the works of God in the church. It was known by the authority the church had in the church. Today, kanisa iwezi kusimama na iambie Supreme Court umefanya makosa. Kanisa iwezi simama na iambie Jubilee unafanya makosa. Kanisa iwezi simama na iambie Nancy inafanya makosa. Why? The church has lost its position and its values.